Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine nazungumza kwa niaba ya Tears of Joy. Ndugu zangu wamebase UK, lakini wana marafiki zao dunia nzima. Watu hawa au grupu hili, lengo lao ni kuwatumikia wanadamu katika kuwatafutia misaada mbali mbali, ya kuwajengea wanaohitaji misikiti, ya kuwajengea wanaohitaji madaris, ya kuwachimbia visima, ya kuwalisha fukara, ya kuwalipia wagonjwa na mengine mengi. Nazungumza kwa niaba ya Tears of Joy kuhusu jambo hili la kuwafuturisha waliofunga wanaloendelea kulifanya kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanawaombeni ndugu zao wote na wafuasi wao na kila atakayejaliwa aweze kuchangia package ya kulisha masikini mmoja. Kiasi cha package, bei yake, hayo yote yatadhihiri katika screen biidhinillahi ta'ala. Na wahusika na anwani zao na kwa njia gani itaweza kuwafikia amana kama itakuwa ni pesa. Na ni ngapi, hayo yote ndugu zangu mtakuja kuyaona. Wao pamoja na sisi sote tushirikiana kufanya hii kheri, lengo ni moja, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, kana Allahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala yupo tayari kumsaidia mja wake anapomuona yule mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Tusaidianeni hapa duniani ili tuweze kusaidiwa na Mwenyezi Mungu kesho. Yusuf Abdo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.